basi basi. Wangwana wa Nakuru, hamjambo? Nakuru, Bwana asifiwe. Basi mimi nataka hao wadosi wamesimama juu ya loudspeaker washuke chini kidogo, alafu ndio ile loudspeaker isikike. Tafadhali, tafadhali. Basi watu wa Nakuru, nikisema harambee, tunasema UDA. Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. Nakuru harambee! Nakuru ni kunoma. Basi, can somebody fix that mic? Hiyo mic haina sauti. Wewe unataka kuongea na watu wa Nakuru, si namna hiyo? Basi ndugu zetu, watu wa Nakuru, tumefika hapa leo ili tuwasalimie, kwa sababu Nakuru ni kaunti ya amani. Na mimi nimekuja hapa, watu wa Nakuru, kwa sababu ni katika mji huu wa Nakuru ambayo tuliweka mkataba wa amani. Mimi nimekuja kuuliza watu wa Nakuru. Mimi nilikuja hapa na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta. Tuko pamoja. Na tulikubaliana ya kwamba kutoka hapa Nakuru tunaweka mkataba wa kuondoa mambo ya ukabila, mambo ya chuki na mambo ya mikawanyiko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimerudi Nakuru kuwauliza. Mkataba tuliweka ya kuondoa ukabila na chuki na mikawanyiko, hiyo mkataba bado iko ama hakuna tena? Wale wanasema hiyo mkataba iko, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Ndio tumerudi hapa Nakuru tuwakumbushe wale wanaotaka kutuletea gasheshe na fitina na ukabila na uchuki, ya kwamba Nakuru ni katikati ya Kenya na hapa ni chemichemi ya amani na umoja wa taifa letu la Kenya. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Nakuru tunakubaliana? Mimi pia kuna mambo mengi. Tafadhali bosi, hii ni yako, tafadhali iteremsha chini, tunaona mizuri ya sana sana. Tafadhali, mimi nimekuja hapa watu wa Nakuru kwa sababu mimi ni mmoja wenu, natoka katika bonde hii la Ufa. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie safari tulioanza, kuna mambo mengi tumefanya. Tumejenga mabarabara hapa, tumeunganisha stima hapa, tumejenga TTI hapa, tumeunganisha mambo mengi ya maendeleo katika Nakuru County. Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana na nyinyi watu ya Nakuru ya kwamba tutatengeneza serikali ya Akoga na Gweka. Ni kweli ama si kweli? Tulikubaliana, sio? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, my friends, ya kwamba tumeweka msingi thabiti. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI,
tumefanya mambo mengi, lakini bado kuna kazi imebaki. Hatujakamilisha yale tulikubaliana na nyinyi watu wa Nakuru na watu wa Kenya. Tunaelewana? Na mimi nimekuja hapa tukubaliane. Tangu itokee watu walitutembelea, wakakuja wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, wakasambaratisha mpango wetu wa Big Four, wakatuletea mambo ya reggae na BBI. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru. Tuko pamoja jameni? Mimi nataka niwaulize. Nyinyi mnataka tuendelee na ile mpango tulikuwa tumeweka na Rais Kenyatta, ama mnataka turudishe nyuma kwa mambo ya ukabila na chuki? Tuendelee mbele. Turudi nyuma, tuende mbele. Turudi nyuma, tuende mbele. Munasema tuende mbele? Hawa wa jamaa waliotuletea mambo ya BBI, wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, wakasambaratisha mpango wetu wa Big Four, wakatuletea mambo ya reggae. Leo nimekuja hapa Nairobi, hapa Nakuru, niwaulize nyinyi watu wa Nakuru, munasema munataka katiba ibadilishwe ama munataka tubadilishe uchumi kwanza? Wale watu wa reggae wanatuambia tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais. Tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya wadosi. Tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya wadosi. Watu wa Nakuru, mnakubaliana na wao? Mnakubaliana na wao? Tunataka kuambia wale wangwana wa BBI na reggae, sisi tunasema kabla hatujabadilisha katiba ya kugawana vyeo na mamlaka, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Watu wa Nakuru, shida ya Nakuru hii ni kwamba tuko na vijana mamilioni hawana ajira. Tuko na wafanyibiashara wengi wadogo wadogo wanaumizwa na jua, wanaumizwa na mvua, wanakimbizwa na council, wanakimbizwa na Shylock, wamefilisika kwa fuliza. Ni kweli ama si kweli? Sisi tunasema kuna wakulima wengi wanaangaika, hawana mbegu, hawana soko, mabroka wamejaa, makateli wamejaa, monopolies ndio hawa, hawawezi kufikisha mazao yao kule sokoni. Na tunasema tukiwa watu wa Nakuru, mimi nataka niwaombe tafadhali ndugu zangu watu wa Nakuru, safari hii tunasema mambo ya viongozi ingoje, wacha kwanza tufanye mambo ya wananchi. Tubadilishe uchumi ndio vijana kwanza wapate ajira. Tubadilishe uchumi, mama mboga na mtu wa boda boda tuinue biashara zao kwanza. Tubadilishe uchumi ili mkulima apate mbegu, apate mbolea, apate soko ya sawasawa, tuweke pesa kwa mfuko ya kila Mkenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, wale watu wa BBI wanatuambia wanataka tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais. Nyinyi mnakubaliana na wao tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono wale wa uchumi. Na ndio nimefika hapa kwa unyenyekevu. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Nakuru? Nataka niseme mambo matatu. Wale walikuja wakatutembelea, wakakuja wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee,
lakini Mungu si adhumani. Tumeunda sasa chama ya UDA ya kuunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote na kuweka msingi wa watu wote wa Kenya wafanye kazi pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, wale walikuwa wanafikiria watasambaratisha Jubilee ndio tukose namna ya kushirikiana kwa pamoja, lakini Mungu aliye juu ametusaidia na tumeunda chama ya Jubilee na ni kubwa kuliko ile ya tumeunda chama ya UDA na ni kubwa kuliko ile ya Jubilee. Watu wa Nakuru, tunakubaliana tutaunda chama ya UDA pamoja. Tunasema tunaunda chama ya kazi ni kazi pamoja. Hebu nione wale wanasema tunaunda chama ya kazi ni kazi pamoja. Na ikianza hapa Nakuru itafika kila sehemu ya Kenya. Jambo ya pili, si tumekubaliana mambo ya katiba ingoje kwanza? Kwanza tubadilishe nini? Kwanza tubadilishe uchumi, sio? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu lazima tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nawauliza, si tubadilishe uchumi tuanzie hapa chini? Mahali mtu ambaye hana kazi tumutafutie kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga tumsaidie na pesa ya sako na pesa ya cooperative ili biashara yake ianze kuinuka kwanza. Na tuwasaidie wakulima na mbegu na mbolea na soko. Tunakubaliana tunaanzia chini ama mnasema iendelee kutoka juu? Ianzie wapi? Ianzie wapi? Tumekubaliana ni bottom up. Tunakubaliana ni bottom up. Ati tumekubaliana aje? Sijasikia tumesema tumekubaliana aje? Tumekubaliana aje? Tumekubaliana bottom up. Hebu nione watu wa bottom up hapa, watu wa bottom. Jambo la mwisho. Sawa. Jambo la mwisho. Mimi nataka niseme nikiwa Nakuru. Tulikuja hapa tukaweka mkataba ya kuondoa chuki, ya kuondoa ukabila, ya kuondoa mambo ambayo yanatugawanya. Ni kweli ama si kweli, watu wa Nakuru? Lakini vile nyinyi mumeona ule jamaa wa kitendawili sasa amekodisha yule chairman wa Mungiki, na mzee mmoja hapa alikuwa mjumbe wa Molo, wao sasa ndio wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. Mimi nataka niseme nikiwa Nakuru kwa bwana kitendawili, my friend, sisi tulikataa mambo ya ukabila na mambo ya chuki na mambo ya kugawanya wananchi. Hawa ambao umewakodesha Maina Njenga wa Mungiki na huyo mwingine alikuwa mjumbe wa Molo, ambao wanaendesha siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko, tunataka kukuambia my friend, that kind of politics has no place in the Republic of Kenya. Tulitoka kwa siasa ya chuki, na kama hawa watu wa Mungiki na hawa wenye kuhubiri chuki ndio partners wako, tunataka kukuambia ya kwamba Kenya imechanuka na hatuwezi kukubali siasa ya chuki, migawanyiko, ukabila na mambo ya kugawanya wananchi. Ama mnasemaje, watu wa Nakuru? Tunakubaliana? So I want to tell my friend Bwana Tinga, those you have contracted, the chairman of Mungiki and the former member of parliament of Molo, who are today preaching hate and division and ethnicity
in your podiums, we want to tell you Kenya is not ready for that kind of politics of violence and division and the politics of hate. If you have no agenda to sell to the people of Kenya, don't sell to us fear. Don't sell to us ethnicity. Don't sell to us division. Don't sell to us hate. We have come of age and we will never buy fear from your podium. Yenye mnanielewa? Yes. Kama hawana sera ya kutuambia, wasituuzie uoga, wasituuzie ukabila, wasituuzie chuki. Kenya imesonga mbele. Tunataka kubadilisha uchumi. Ile ya muhimu kuliko mambo yote ni hawa vijana ambao hawana ajira. This is our priority.